Wako wengine huwa wanauliza idara maalum zinaingiaje kwenye swala la uchaguzi. Tukaisome sheria ya uchaguzi inaeleza nini kuhusu idara maalum. Wana wajibu sawa na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama kwenye swala la kusimamia uchaguzi wa Zanzibar. Kwa wala haina haja hapa tunapoona magari na askari wa idara maalum wako kwenye polling station, wako kwenye vituo vya kupigia kura, tukadhani wanatisha watu. Atakayeivuruga amani pia hatutomwachia. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi vile tunavipitishia bajeti ya mabilioni ya shilingi hapa, tunavibebesha dhima kubwa, halafu na wao wakakae kimya wakiona amani ya nchi inachezewa. Kwa hiyo katika swala la amani ni wasihi sana wananchi wenzangu, sana wanasiasa wenzangu, wananchi wenzangu, kila mmoja ana wajibu wa kwenda kuilinda amani ya nchi hii. Sisi tuliopewa dhamana kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, viwe vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viwe vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama tulivyosema jana hapa katika bajeti yetu, tuna miradi mingi ya kwenda kutekeleza, lakini kipaumbele chetu kwa kushirikiana na vyombo vyote pamoja na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kila mmoja wetu, kipaumbele chetu ni kwenda kuhakikisha amani inatawala muda wote. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu. Wako wengine walihisi kana kwamba labda wanatishwa. Hakuna mtu anayetishwa hapa, hata mmoja, wala hakuna sababu ya kutishana. Ukweli ni kwamba atakayeivuruga amani pia hatutomwachia. Sheria ipo, taratibu zipo, kila mmoja akatekeleze wajibu wake. Hatukuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi vile tunavipitishia bajeti ya mabilioni ya shilingi hapa, tunavibebesha dhima kubwa, halafu na wao wakakae kimya wakiona amani ya nchi inachezewa. Haiwezekani. Kwa hiyo ukweli ni huo, hakuna atakaye kwenda kufanya uonevu hata mmoja, wala hakuna mtu atakaye kwenda kutishwa hata mmoja, wala hakuna mtu atakaye kwenda kudhulumiwa hata mmoja. Lakini nataka niwahakikishie, atakaye kwenda kuchezea amani pia hatutomonea muhali hata kidogo. Dhamana ya mtu, cheo cha mtu, chama chake hakitakuwa na nafasi, kwa maana ni turufu na tiketi ya kuharibu amani ya nchi hii. Kila mmoja akatimize wajibu wake. Na nataka nitumie nafasi hii labda kupeana tu taaluma ya jambo moja tu. Wako wengine huwa wanauliza idara maalum zinaingiaje kwenye swala la uchaguzi. Tukaisome sheria ya uchaguzi inaeleza nini kuhusu idara maalum. Wana wajibu sawa na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama kwenye swala la kusimamia uchaguzi wa Zanzibar. Kwa wala haina haja hapa tunapoona magari na askari wa idara maalum wako kwenye polling station, wako kwenye vituo vya kupigia kura, tukadhani wanatisha watu, tukadhani wana mpango wa kutaka kuonea watu, tukadhani wana ajenda ya siri. Sheria ile ya uchaguzi imewatambua hawa kama ni sehemu ya taasisi zinazokuwemo katika swala zima la kusimamia uchaguzi wa Zanzibar. Kwa nataka niwatoe hofu kuambia hilo. Pengine inawezekana wengine wakiwaona tumefanya zoezi la uandikishaji, ni mashahidi, kila mmoja kaona amani imetawala kila eneo. Polisi wamefanya kazi yao, jeshi la wananchi wamefanya kazi yao, lakini kiukweli nitasemea mimi, idara maalum zimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu, lengo ni jema. Na mimi niseme wazi, mtu anayekimbia polisi basi ujue tu tayari ana mashaka fulani. Huwezi kumkimbia askari polisi. Askari polisi yuko kwa ajili ya kukulinda, unamkimbiaje? Tuwape mashirikiano wakalinde amani. Na mimi nataka wakalinde amani ili tumalize uchaguzi, shughuli za maendeleo ziendelee.